Nasema tunakwenda katika kongamano kuu la mkutano la club. Ningeomba mashabiki na wanachama watokee wote watokee kwa wingi na tufanye mkutano wa amani ili tuweze kujadili mambo ambayo kwamba yanatususa sisi kama klabu. Tujue ni yapi tunaweza kuya kunyafanya, tujue ni yapi hatutakiwi kuyafanya. Na ningeomba wanachama wote wakuje tu na nidhamu. Sio kila siku tunakuja kwenye kongamano la mkutano kuu, tunakuja tunaingia kwenye vurugu za hapa na pale. Hapana. Ni tu tushikane kwa sauti moja, tuzungumze kama familia moja na familia moja AFC Leopards ili tuweze kwenda mbele. Manake tukizozana hatuwezi tukatatua lolote. Ndio kuna shida ndogo ndogo kwa klabu ambazo kwamba zinafaa kutatuliwa na ndio maana mkutano kama huo ukawekwa. Kwa hivyo yote kwa yote tuje tarehe 30 katika kule mkutanoni, tuje kwa amani, tukae chini na utulivu, tuweze kutatua mambo ambayo kwamba yanatuzingua sisi kama klabu. Naam. Towards AGM naomba members wakuje wakue na sound minds, wakuje to liberate issues za FC, wasikuje kuleta shida, tuongelee mambo ambayo yatasaidia klabu na tusukume hii klabu mbele. So that next season tuweze kuwa the really chui. AGM members, first things first. Progressive wise, e-club, we need to discuss important issues to watch sideshows. It turns out that most of our AGM tuna concentrate kwa sideshows kuliko vile tunaweza concentrate kwa agenda zile ambazo zinaweza build club. For example, conflict za NECA are now supposed to be part of the discussion ya AGM. AGM, what we should discuss, because NEC are here today, tomorrow they won't be there. Kesho tutakuwa na NEC members wengine. So what I think is we should stop short-sighting kwa sababu ya NEC, tuanze kuangalia long sight kwa sababu we should look beyond the NEC members wale ambao wako kwa FC sahi and discuss very pertinent issues zile zina affect FC Leopards and the running of FC Leopards. And especially wakati notice ya agenda inatoka, zile agenda ziko kwa notice. Let's stick to those agendas na tuwache hizo sideshows. Sisi kama members, tuwache kuingia kwa issues zenye zina maana sana kwa hii club and concentrate on the main agendas zile unaweza ona zinaweza saidia hii club moving forward. AGM tunaitarajia na hatutazungumzia mambo ya budget sana. Sisi tunataka stability ya team. Ile kitu sisi tunafikiria viongozi wenye wanashikilia hii timu yetu kitoko wamesembea kwa majukumu yao. Kama tunaweza kupata fresh blood wenye wana impact na roho ya kukufa na timu, I think FC Said ni timu iko sawa. Members wale watakuja kwa AGM, sisi ndio tunakuwa na decision ya kuamua ofisi itafanya namna gani kazi. Kwa hivyo mkikuja members, mjue mkuje na decision, mkuje na maswali. Maana tunaenda kuuliza ofisi maswali. Maana sasa hatuwezi uliza maswali uwanjani. Maana tukiuliza uwanjani wanasema sisi ni wa hooligans. So tunataka kuuliza maswali pale kwa AGM. Kwa hivyo members wote nataka kuambia kujeni kwa wingi, tuulize ofisi maswali, watuambie vile wameanza na vile wamefika. Watuambia wanataka namna gani. Kwa hivyo members wote nasema mkuje. Na official mwaje kuja na majambazi kwa nini? Kwa SGM. Mwaje kuja na majambazi. Mnakuja na watu hatuwajui, wanavaa macho ine na masuti, wanakuja kututishia. Kwa hivyo hiyo kitu mwachane nayo. Kujeni tuliwachagua sisi, tuliwachagua na sisi tutawatoa. Kwa na AGM tuna urge all members wa FC, kama wewe ni registered member, make sure umefika hiyo siku. Tuende tupeane maoni yetu kwa viongozi wetu, kwenye kuna shida tuende to make sure tumepatana nao one on one, tuongee na tutatue. FC ni timu yetu na tumeamua tuta support FC hadi kifo. Mafans nasema wajitokeze kwa wingi, tuende AGM tujiprepare for the next season. Asante. Sunday kuna AGM na aswa sana, lengo kuu la AGM ni kuangalia timu imekuwa ikiperform aje, ofisi imekuwa ikirun aje, accounts, books of accounts tuangalie. Tusiende kwa AGM na mawazo zingine zenye hazihusu AGM. Kitu ningependa kuomba members wetu wa AFC Leopards tu focus na lengo kuu lenye linatupeleka kwa AGM. Tuache maneno zingine za kisiasa za upuzi. Tutapomua timu yetu bure tu. Asante. Kwa AGM ningependa tu kuomba members wetu wajitokeze. We have a peaceful AGM, kusikwe na hooliganism ndani. Kwa AGM ningependa members wajitokeze, wasikue waoga,
wakuje waulize ile maswali yote ambapo wamejituma, wameoch game, wameona mahali kuna shida, wakuje waulize. Waulize viongozi mahali fulani fulani kumekuwa na shida. Shida ilikuwa nini? Kama ni hela, mtuambie. Kwa hivyo AGM members wa FC Leopard, mjitokeze, msiogope, mkuje muulize. FC ni yenu. FC si ya officials. Sasa mkuje muulize maswali yenu yote, mjibiwe. Kulingana na AGM itakao kuwa Jumapili, ningependa mashabiki tujitokeze, members wote wa branches zote tujitokeze, tusikize yale tutaambiwa hiyo siku. Tunatarajia tupatiwe transparency kuhusiana na klabu chetu. Tukue aggressive, we just release out the points zenye tuko nazo, na leaders pia mtusikize, kusikuwe na vita na like the other time, no. Ikuwe tu one on one thing, na kila mtu akwe positive, akipewa correction, na pia mtu akiaddress issue yake. Yes, it's all about peace. To me, it's just peace and peace and peace. Yeah. Traditional colors of AFC LEOPARDS. Well, I can see you in a fire.